Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwa YouTube yetu yaitwa Hotshot Channel. Sawa, mabruki sawa. Inshallah. Nataka tuambie kwanza majina lako matatu. Jina langu ni Arami Hussein Hassan, Imam wa msikiti Mihrab hapa mbele. Mashaallah, mashaallah. Sasa ustadh, nataka kuuliza swali moja, nitaweza kuuliza ama? Inshallah. Inshallah, swali ndio hivi. Wewe una mke? Mke wako amekuzalia watoto watano. Sasa na sista yako, mama moja baba moja, ana mume, amemzalia mume wake watoto watano. Sasa alafu mke wako yuko hospitali. Na sista yako yuko hospitali. Sasa yatakana damu yako yatakana. Sasa wote wawili wanahitaji damu, sio? Eh. Mke anahitaji damu na sister pia vile vile anahitaji damu. Sasa ni upi ambaye wa aula ambaye kwamba mwenye kumsaidia? Kwa fupi katika swala ambalo kwamba fupi, kwamba mimi katika kumsaidia wote ni aula wa kusaidia, lakini aula zaidi wa kumsaidia ni mke wangu, kwa sababu yule sister yangu ana banake. Banake na vile vile atatafuta mbinu zote ambazo kwamba ni amsaidie. Na kwa sababu nikimsaidia sister yangu, mke wangu takuwa hana mwenye kumtetea wala kumsaidia. Sasa mimi aula wa kumsaidia ni kumsaidia mke wangu katika hiyo damu. Inshallah. Kwa hivyo utampatia mke wako, umpatie ukhti sio? Inshallah, shukran laka jazila. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, tuambie majina lako mara. Mimi naitwa Abubakar Ahmed, lakini maarufu Kingabuzi. Mashaallah, mashaallah. Na mimi naitwa Bobodidi. Bobodidi. Jina lako ni Abdul Kadir Muhammad Abdullah. Mashaallah. Inshallah. Ndugu yangu, nataka kuuliza swali moja. Utaweza kunijibu ama? Bora lisiwe gumu tu. Haiwi gumu swali. Hii swali ndio iko hivi. Wewe una mke. Mke wako amekuzalia watoto watano. Na sista yako, mama moja, baba moja, ana mume, amemzalia mume wake watoto watano. Sasa alafu sista yako iko hospitali na mke wako iko hospitali. Hapo yatakana damu yako. Damu yako peke yake watakana kupatia mtu mmoja peke yake, ambao utampatia mke wako ama utampatia sista yako. Maswali tata kweli. Mimi wallahi damu ni mzito kuliko maji, lakini pia ni masuhulia. Ule mke ni mke wangu, yani ana masuhulia yangu. So ndugu yangu atapatiwa, sister yangu atapatiwa damu na ndugu yangu, kwa sababu tuko wengi, alafu mimi nitampatia mke wangu. Unataka damu yako peke yake atakane na ndugu yako, mume wako, mume wake atakane kabisa. Damu yako peke yake mpatie mtu mmoja, mke wako ama sister yako. Basi nitawapa nusu nusu. Haitakani nusu nusu. Hatakani nusu nusu. Watakampatia mtu mmoja peke yake, mtu mmoja peke yake. Wala tukienda kidini, mke anakuja fast, kwa sababu mke ni masuhulia yangu. So nitampatia mke, alafu ndugu nitamtafutia. Sasa utampatia mke wako, sio? Kingabudha anampatia mke wake, inshallah. Shukrani laka jazila. Na hii YouTube yaitwa Hotshot Channel. Hotshot Channel, utakumwambia kitu gani? Endeleeni kumfollow, msubscribe na tuzidi kumpa support. Inshallah. Shukrani laka jazila. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mzee wangu, tuambie majina lako matatu. Naitwa Ahmed Muhammad Abdallah. Yani, karibu kwa YouTube yetu Hotshot Channel. Shukran. Nataka kuuliza swali moja, kama utaweza kujibu ama kama uweze kujibu, nitaweza kuuliza, sio? Bismillah. Bismillah. Wewe una mke. Mke wako amekuzalia watoto watano hapo. Na sista yako ana mume amemzalia mume wake watoto watano hapo. Sasa mke wako yuko hospitali na sista yako yuko hospitali. Alafu hapo yatakana damu yako. Watakampatia mtu mmoja, utaweza kumpatia sista yako ama mke wako. Mke wako amekuzalia watoto watano, sista yako amemzalia mume mwingine watoto watano. Utaweza kumpatia nani damu hiyo? Sasa unauliza katika wawili nitampa nani? Dadangu bado tabaki yako dadangu, na yule ni mke wangu amezalia watoto. Kwa hiyo sasa wewe utakwenda kwa nani wa kwanza? Si ni obvious ni mke wako, sababu yule pesa na bwanake. Okay. Kwa hiyo watoto wake pia wale damu yao za kwa machi pia. Ushanielewa? Nimekuelewa. Sio kwamba tu unamtupa dadako. Sasa wewe umesema yule pia na bwanake na wote wako hospitali. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwa yule hali yangu. Na yule bwana naye atamtafutilia mke wake ambaye ni dadangu. Kwa hivyo utampatia dadako, sio?
nitampatia mke wangu. Dada yako mpatii kwa hivyo? Si ati nakwambia simpatii, banake yuko hajakufa. Ah, sasa hapo wa hospitali itakikana ya banake, watakana damu yako peke yake. Kwa nini itakana yangu? Damu yako tu hapo sasa. Utaweza mtoa nani kwa hospitali? Sista yako ama mke wako? Sasa swala ni hivi. Ni upi aula katika hao wawili katika kumsaidia? Utamsaidia mke wangu? Mke wako sio? Shukrani laka jazila inshallah. Amen inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu sister, tuambie majina lako matatu. Swafa Salahuddin Muhammad. Mashaallah. Na hii tuko na social media Kotsha Channel YouTube. Ni kuna swali fulani nitaweza kuuliza hii swali ama? Naam. Nitaweza kuuliza sio? Ya swali. Wewe una mume. Ah? Mume wako sasa una mume, umemzalia mume wako watoto watano. Umemzalia mume wako watoto watano. Na alafu ndugu yako ana mke, amemzalia mume wake, amemzalia mke wake watoto watano. Umenielewa hapo? Umenipata? Sasa hapo ndugu yako yuko hospitali, mume wako yuko hospitali. Watakana damu yako, watakana patia mtu mmoja peke yake ambao utampatia mume wako, utampatia ndugu yako baraka yako. Ankuwa zimo na usiwezi nijibu. Ni vigumu hapo kuamua, lakini tuseme mume wangu, kwa sababu si umesema na watoto watano, si ndio? Umemzalia mume wako watoto watano, ndugu yako mama moja, papa moja, mtoka tumbo moja, ana mke, mke wake amemzalia watoto watano. Sasa utaweza kumpatia nani? Sasa kupea mume wangu afadhali. Napatia mume wako? Kwa sababu si ndio baba wa watoto wangu. Salala. Ndugu yako kwa nini umemtupa lakini? Ndio nakwambia ni vigumu. Vigumu kuamua, lakini na kwa sababu yeye ni baba wa watoto wangu, si ndio? Sasa wale watoto wangu watanichukulia vipi tuseme nikiacha baba yao afe? Okay. Kwa hivyo utampatia ndugu yako, utampatia mume wako, sio? Inshallah. Shukrani laka jazila. Na hii inaitwa Kotsha Channel. Kotsha Channel utakomwambia kitu gani? Shukrani. Sema kitu. Huh? Keep going, sir. I keep going. Keep it up. Inshallah. Thank you so much. Na mimi naitwa Bobo Dini. Oh, inshallah. Waambie subscribe, share, like, comment. Don't forget to subscribe, share and like the video. Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu uncle. Tuambie majina lako matatu. Jina naitwa Ahmed Jabir Muhammad Ahmed Jabir. Inshallah. Shukran kwa kujana. Natakuuliza swali moja, utaweza kunijibu ama? Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah. Swali ndio hivi. Wewe una mke, mke wako amekuzalia watoto watano. Sistako ana mume, amemzalia mume wake watoto watano. Sasa sistako yuko hospitali na mke wako yuko hospitali. Sasa hapo atakana damu yako. Damu yako atakana mpatie mtu mmoja. Utaweza mpatia sistako ama mke wako? Nitampatia ukhti yangu. Nitampatia ukhti yangu. Utampatia nani? Ukhti yangu. Ofti yako sio? Kwa hivyo utampatia ofti wako. Kwa nini umpatie mke wako sasa? Kwa sababu ahli yangu Mwenyezi Mungu huenda akanipa mke mwingine. Lakini ofti huenda Allah asinipe, labda ndikawa ndio ofti ndio huyo huyo. Naweza kubadilisha mke lakini siwezi kubadilisha ofti. Siwezi badilisha ofti yangu manake. Naweza Mwenyezi Mungu akaniruzuku mke mwingine. Lakini ofti akiondoka ndio huyo huyo. Kiri nimejibu hapo swala lako. Nimejibu inshallah. Shukrani laka jazila kwa kunisaidia inshallah. Jazakallahu khair. Ahsan inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzangu, tuambie majina lako matatu. Salahuddin Muhammad Salmin al-Halk. Na hii social media yetu Kotsha Channel. Naam. Naam. Kuna swali fulani nitaweza kuuliza? Naam, niulize brother. Inshallah. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali ndio iko hivi. Wewe una mke, mke wako amekuzalia watoto watano. Na sistako mama moja baba moja ana mume, amemzalia mume wake watoto watano. Sasa sistako yuko hospitali na mke wako yuko hospitali. Sasa hapo atakana damu yako,
nataka napatie mtu mmoja peke yake ambao utampatia mke wako ama utampatia sister yako. Damu yangu lazima nipatie mke wangu. Utampatia mke wako? Naam. Kwa nini sasa utampatia mke wako umemwacha sister yako? Kwa sababu yeye mke wao na ni mke wangu amizaa watoto wangu, ndio damu yangu itakayoendeleza. Dadangu aendeleze damu yangu. Sahi. Sasa damu yako kwa hivyo utakana mpatia mtu mmoja peke yake, utampatia mke wako sio? Mke wangu kwa sababu aipe watoto wangu. Bismillah. Mnaelewa kwa sababu wewe mke wangu ndio aendeleze kizazi chako. Na huna yeye ndugu yako la kidamu yako sio? Wajua mume wako ataweza kumwacha kesho atamtupa. Salamu. Lakini yule inna Allah maana Mwenyezi Mungu ajua kwa sababu wale ni watoto wangu, damu yangu, wahitaji damu yangu sasa. Sasa wale kizazi ndio ataendeleza. Okay. Sahi kalamu. Sahi. Mwanzo waweza kuwa DNA pia isikubali damu yangu, isikubali sistangu kambali mke wangu. Sasa hii ingalia, hii ni hospitali ya kutukani. Kubali na kubali ya tutaki. Sasa hiyo atakia na jibu moja. Utampatia mke wako, sista wako. Waluwao utangalia, waluwao utaweza kutuwa hospitali. Laki upate mtu moja peke. Kwa hivyo mpatia. Very good. Intampa mke wangu kwa sababu ya watoto wangu waendelee maisha. Inshallah. Khorshi chana lana atakamwambia kitu gani? Tayo. Wallahi YouTube nimefurahi sana kwa swali hilo, kwa sababu watu wapata elimu na nawapa pia nawaambia kumpa kizazi chako kiendelee ni bora. Yule dadako hatakuendeleza kizazi chako kama watoto wako. Watoto wako watakuwa jina lako paka milele. Sahibu alala. Taarifu? Yeah. Takalamtu? Takalamtu. Naa. Lughatul Arabiyya ma zaat al-'adad al-fahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ndugu tuambie majina lako matatu. Abdurrahman Suleiman Nasr. Inshallah na YouTube hii inaitwa Khorshi Channel. Kuna swali fulani mtaweza kuuliza ama? Sawa, uliza. Swali ndio iko hivi, una mke, mke wako amekuzalia watoto watano na sister yako mama moja baba moja, ana mume amemzalia mume wake watoto watano. Sasa alafu mke wako yuko hospitali kwa taabani. Na sister yako yuko hospitali kwa taabani. Sasa hapo atakana damu yako mpatie mtu mmoja peke yake. Utampatia mke wako au utampatia sister yako? Usicheke bana. Swali ngumu hiyo. Si ngumu wallahi, rahisi sana swali. Ah, ameelewa, anajua Kiswahili. Hata kama hajui Kiswahili nitamuuliza lugha nyingine. Ah, hapo ngumu ndugu yangu. Sijui utampatia nani. Jibu wewe. Sasa takiwa umarake takatujua points ngapi utampatia huyu na huyu. Sasa ataki nusu kwa nusu. Tuataka ngala mtu moja peke yake, mpatie mtu moja peke yake. Kwa hiyo mpatie mke wako ama mpatie sister yako. Mtu moja peke. Huyo dadangu hana mume. Si ana mume. Hali hiyo ni wewe sasa. Wewe utajisi mimi. Mimi nitampatia mke wangu. Utampatia mke wako sio? Yule mume atampatia dadangu. Ataki mume mume. Hiyo ataka na damu yako peke yake tu. Ataki ya mume wake wala ndugu yako mwingine atakane hapa. Anataka na damu yako peke yake. Utampatia mke wangu. Utampatia mke wako sio? Yeah. Mashaallah. Shukrani laka jazila. Kwa poa. Kwa shwari sio? Kwa poa. Wewe niko na swali fulani nitaweza kuuliza. Kwanza tuambie majina lako. Ah, mimi naitwa David. David, inshallah. Na mimi naitwa Bobodiri hapa. Mm. Sasa niko na swali. Wewe na mke? Yeah. Mke wako amekuzalia watoto watano. Mm. Na una sister yako, sister yako mama moja baba moja. Yeah. Sister yako ana mume. Yeah. Mume wake amemzalia sister yako, amemzalia mume watoto watano. Yeah. Umenipata hapo sio? Mke wako amekuzalia watoto watano, sister yako amemzalia mume wake watoto watano. Alafu mke wako yuko hospitali kwa taabani. Na sister yako yuko hospitali kwa taabani. Hapo takana damu yako. Damu yako utaweza kumpatia nani? Utampatia mke wako ama utampatia sister yako? Utakana mpatia mtu mmoja peke yake. Unajua ikikuja kwa damu sahihi, ukitaka kwa wazi, yeah, ukitaka kusaidiana, unajua kwa maisha ya binadamu maisha ni kusaidiana. Yeah. Sasa wewe utatoa damu ya uwezo wako yenye unahitaji, kama ni pinti moja utatoa, alafu hiyo nyingine yenye imebaki unaziongea na marafiki pia wakuja wapeane. Ah, tutaki ya marafiki, marafiki hatutaki. Yeah. Nataka na yako peke yake. Yeah. Yako alafu nataka na mtu mmoja peke yake patie. Hatutaki watu wawili, watu watatu, mpatie mtu mmoja ambao utampatia sister yako ama utampatia mke wako. Nataka na hiyo. Hiyo swali ngumu kidogo. Maana yake itabidi umebagua mwingine.
takuwa ngumu kidogo kujibu. Ani jibu tu. Naona wife yuko hapa, mke wako yuko hapa. Usione asema kama utampatia sister yako atasema. Usione haya. Sema kweli ndio vizuri unajua? Mm. Na yeye atajua basi. Tategemea. Unaona sasa kama anaweza pia mke, sawa. Alafu bwana wa sister yangu akikuja pia kama anaweza toa damu. Ah, tutaki bwana, angalia sister yako bwana hataki damu yake. Hapa ataka na damu yako peke yake tu. Damu yangu. Eh. Watagawa nusu nusu. Hatutaki nusu nusu. Watakala mtu mmoja peke yake. Sema usifanye swali ndefu. Utampatia mke wako ama utampatia sister yako basi. Sasa unajua ni mimi nimesema tagawa nusu nusu. Hatutaki nusu, mbona ngumu? Sasa wewe utaki, mimi nataka hivyo. Angalia sasa wako hospitali, damu yatakana ya mtu mmoja hospitali, wako hospitali hapo. Yatakana mtu mmoja peke yake. Ukimpatia sister yako, mke wako atakufa. Ukimpatia mke wako, sister yako atakufa. Sasa hatakani nusu nusu. Ikiwa nusu kwa nusu hao wawili watakufa. Sasa atakana mtu mmoja peke yake mtoe kwa hospitali. Na kuona uko hai papa, kwa mko wako ndio anaona haya, usione haya. Utampea mke. Utampea mke sio? Ndio wangu na kanae kwa sahi. Ah, kwa hivyo kwa mko yuko hapa umesema ama sister kwa yuko hapa. Sasa kwa nini umetoa wakati unafanya maamuzi ile wakati unafanya harusi na unaingia kwa ndoa? Wewe na mke wako mnakuwa kitu kimoja. Unaona? So inakuwa mke ndio unampea first priority. Sasa inshallah. Shukrani kwa kujadiliana. Karibu kwa YouTube yetu. YouTube yetu inaitwa Khorsha Channel. Khorsha Channel takuambia kitu gani? Maswali ni ngumu kidogo lakini at least maswali za rahisi inachangamsha watu. Kabisa. Nafurahia. Inshallah. Karibu. Haya, asante. Tullahi taala barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kula gema. Ni gema. Chabele maeneo matatu. Nani Abubakar Habib Abrar. Mashallah. Chuko hii YouTube vile Khorsha Channel niko na swali fulani tahadhari kujiba so. Sitakujaribu kujiba inshallah. Inshallah swali ndio hii kodisia. Wena yo mke. Mkeo kuzaliwa na watano. Na bayo mamamu mawa ula zilo nae tumbo imoi. Ha? Na umubli mzali muliwa na watano msalilo. Kambile? Ya, mina kusha suai khafifu. Manzina mbo yiko hevi tu suai. Suali ni khafifu tu ya khafifu tu suai mbo na yo. Isa tena suali ndio ikudisia bayo mzalo mvli mingi mzalo mvlewa na watano na mkeo kuzalewa na watano wala uko itaabani wako wa hospitali wamo na kusulwa maazio yopeke wala ipendoi nusu ka nusu wala na kusulwa mchumo yopeke mbadbadisha tamtumula nani katika hospitali beso suwa hiyo ya uzizo ni heavy zamani zasi chiko ni zamani dunia nzima inakuangaloa tambe Isa mitu ame khambie mukewa sister zaka wanakuangala. Itu ame khambie sister zaka mukewa na wanakuangala. Tambie. Iyo kwa inakulangalua ii ni suwa. Ni suwa ii suwa. Ii ni dunia nzima lakina fulafikirawe be alhasil. Hai chande. Kama kayo tamsaidana. Kukunindra. Barabara. Hai. 50-50 tu tukwanyoa. Hai fanyo 50-50. Haa tukwambia adu atu. Chila inakadua msikiti na salua basi. Hai salaha.